Mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa vipindi hivi, wewe ambaye umekuwa msomaji bora, msomaji mwema wa maandiko matakatifu, tena mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa vipindi mwongozo wa kujifunza Biblia lesson ya shule ya Sabato kwenye Theology Jesus TV, Mungu akubariki. Neema Bwana Yesu iwe pamoja nawe mahali pote ulipo. Tunaona watu wengi ambao wanaendelea kubarikiwa na masomo haya kwa sababu lengo la shule ya Sabato ni kutufanya tuwe na uhusiano wa kina zaidi, kila mtu binafsi pamoja na Mungu, na tuwe na ushirika na wengine, huko tukifanya utume tukiwaandaa kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Namuona ndugu mchungaji Shauri Roboam toka huko Mangorejipa, Kongo DRC, ambaye anabarikiwa na masomo na anayasambazia wengine pia. Dadi Kila toka huko Beni anafanya hivyo hivyo. Mlomba Adam toka Kulubero DRC, habari ya hali ya usalama kwa upande huu, tunaombea kwamba Mungu aendelee kuwashughulikia. Julien Muta kutoka Butembo na wengine wengi ambao wanaendelea kutufuata kutoka Uvira, kutoka Kongo na hata nje ya Kongo, huko Burundi, mahali pote. Mungu awabariki kila mtu kwa jina lake. Sijui wewe unaitwa nani na unatufuata kutoka wapi? Nini kinakubariki kwenye vipindi hivi? Unaweza kuandika kwenye comment na baadaye basi tutalishukuru jina la Mungu, nawe pia tutakupongeza. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na furaha kubwa kukaribisha kwenye robo hii ambayo ni ya mwaka 2025, inazungumzia kuhusu mafundisho ya imani kutoka kwenye kitabu cha Yoshua. Tumejifunza mambo mengi. Tumeona kwamba kitabu cha Yoshua si tu kitabu cha historia, ni kitabu ambacho kinatufunza kukomaa katika imani. Hapo tunapojiandaa kuingia katika Kanaani ya mbinguni, ni lazima tujifunze kwenye kitabu hiki cha Yoshua. Ni kitabu kinachotuonyesha uaminifu, imani, unyenyekevu, namna gani ya kumtegemea Mungu. Tumeona kwamba, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna vita. Tupo katika vita. Inasababisha vita zingine zote ni kati ya uzuri na ubaya. Na ili tulishinde vita hili ni lazima tuwe tumemwalika Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kupambana kwa niaba yetu. Somo la leo la 5 linazungumzia Mungu anakupigania. Mungu anakupigania. Na leo nakuja nikitoa somo hili kwa kifupi tu. Ikiwa utakuwa na maswali utaweka kwenye comment, ikiwa utakuwa pengine na jambo la kuongeza unaweza kuweka kwenye comment, ili somo lijalo tuweze kuingiza pia kwenye somo linalofuata. Basi kabla tujaingia kwa somo la leo, nitakusihi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo kwa kuwa ni mwema. Tunakualika katika majifunzo ya leo. Andaa akili zetu, fungua moyo wetu kusikia neno lako na kuliishi tukitumainia katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kitu ambacho ni kigumu sana tunapoona vita ambavyo vilikuwa vinakusudiwa na Mungu na kuungwa mkono na Mungu. Si jambo la rahisi kulielewa, kwa sababu katika masomo ambayo yamepita hapo mbele kidogo tumeelewa ya kwamba Mungu ni Mungu wa amani, ni Mungu ambaye ni wa upendo, mwingi wa upendo. Kwa hivyo hataki vita, hataki hata watu wanapouana. Lakini sasa tuna kitu kinachoendelea kutusumbua. Hivi kuelewa vita vilivyosababisha Israeli kuimiliki nchi ya Kanaani si jambo rahisi. Tunajiuliza, ikiwa Mungu ni mwingi wa upendo, hataki vita, kwa nini sasa aliruhusu taifa fulani kutoka eneo fulani kuingia katika nchi mahali ambapo kunakuwa wakaaji wa hapo na wasukume wafukuze na kukawa maafa? Kwa nini Mungu aliruhusu mambo kama na yale? Kama vile Mungu hakusudia kuwepo kwa dhambi wala hakusudia kuwepo kwa vita, kwa nini sasa watu wengi walikufa huko Kanaani? Je, vita hivi vinaweza kuchukuliwa kuwa vita vitakatifu? Na ikiwa vinaweza kuchukuliwa kama vita vitakatifu, ni katika aina gani na vinatofautishanaje na vita ambavyo tunaviona siku hizi za leo? Kwa hivyo ili kuelewa maswali kama na haya ni lazima tuingie kwenye somo. Lakini nitakusihi tu kukamata Biblia yako kwenye kitabu hiki ambacho ni cha Yoshua, sura yake ni ya 10:42. Hapo ndipo kunakuwa fungu la ukariri ambayo neno la Mungu linasema, Yoshua akawateka wafalme hawa wote wa nchi yao kwa wakati mmoja, kwa sababu Bwana Mungu wa Israeli alipigana kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba kuna wafalme wengi ambao walikuwa wengi zaidi ya Yoshua, lakini Yoshua yeye akawashinda, na hakuwashinda kwa nguvu yake, aliwashinda kwa sababu Mungu alipigana kwa niaba yake. Ni jambo la kuzingatia. Katika maisha tunapambana kwa nguvu za kibinadamu, tunaweza tusishinde, lakini ikiwa tunamwalika Mungu kupambana na kupigana kwa niaba yetu, itakuwa ni kitu kizuri. Hapo ukielewa kwanza kwamba katika utaratibu wa kimungu hataki vita. Kwa hivyo vita vikizuka, Mungu anataka tu watu wa kuleta amani. Utajiuliza, kwa nini Mungu aliruhusu wana wa Israeli watoke nchi mahali pao na watoke Misri na kwenda kuwafukuza watu ambao wamekaa tayari huko Kanaani? Lengo la Mungu ilikuwa ni nini? Je, alikuwa anawaonea wale watu wa Kanaani ama alikuwa anawapenda watu wa Israeli kuliko wa Kanaani? Nataka niweke wazi kitu fulani hapa, ni kwamba Mungu anawapenda wa Kanaani sawa sawa na jinsi anavyowapenda wa Israeli. Sio kwamba anawapenda wa Israeli kuliko wa Kanaani. Hivyo ndivyo ilivyo hata mpaka sasa. Anakupenda na ananipenda sawa sawa na jinsi alivyowapenda wana wa Israeli. Sasa ni kwangu kuchagua, aidha nitaendelea kumtumikia na kumwamini na kumfuata na kumkubali kuwa Bwana wangu, ama nitachagua kuenda kinyume na mapenzi yake. Ni lazima tuelewe ni nini kilitokea kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15:16, Walawi 18:14 hadi 13 na Kumbukumbu la Torati 18:9,
4 na Ezra 9:11. Hapa unaona kwamba ni vizuri kabisa, inatupasa sasa tutazame mbali zaidi ya kitabu cha Yoshua, tuangalie hali ya wale watu wa Kanaani ilikuwaje. Unaposoma kwenye aya hizi ambazo nimezizungumzia hapo juu, utaona kwamba watu wa Kanaani walikuwa ni watu ambao wamechagua kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huko wakifanya uchawi, waguzi, mawasiliano na wafu, wakifanya hata zinaa na mabaya mengine yote ambayo ni machukizo machoni pa Mungu, ambayo inamkasirisha Mungu. Na hivyo ndivyo walivyokuwa. Kwa hivi sasa Mungu, kwa sababu kabla ya atoe hukumu yoyote, na pea mtu kwanza muda ya hukumu ya kurejea kwake, alikuwa amewapatia pia wale wa Kanaani zaidi ya miaka 400. Kwa sababu ukisoma kwenye Mashahidi nasema kwamba utimilifu ama ukamilifu, utimilifu niseme wa dhambi ilikuwa haijafikia kikomo, ndio maana ilibidi miaka 400 zaidi. Sasa wana wa Israeli wakaja. Hata mpaka leo kwetu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu anatupatia leo muda wa kutubu na kuacha njia mbaya ambazo tunazifuata ili kwamba tumrudilie. Ikiwa hakika tutachagua kumfuata, atatusamehe. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya hao Kanaani, wengi wao hawakutaka kumfuata Mungu, hawakutaka kumrudilia. Waliendelea kugandamiza mioyo yao kama Farao. Lakini kulikuwepo wachache ambao wanapoona kwamba Mungu amesema kitu fulani na wanaamua kumfuata, watu kama na wale waliokolewa. Kwa hivyo Mungu hana upendeleo, hana ubaguzi. Anaposhughulikia dhambi, aidha iwe kwa Mwisraeli ama kwa Mkanani, malipizi ni yale yale. Ndio kabisa, hivyo ndivyo ilivyo. Ni lazima tulielewe vizuri hili swali, ni lazima tulielewe vizuri. Walipewa nafasi ya kutubu, lakini wengi wao hawakutubu. Ikoje kwako leo? Umepewa muda wa kumrudilia Mungu, lakini haujamrudilia. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa sababu Mungu ni jaji wa juu kabisa. Yeye ana upendo, lakini pia anachukia dhambi. Anapenda mwenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Utakatifu wa tabia ya Mungu unamaanisha kwamba hawezi kuikubali dhambi, na yeye ni mvumilivu. Ndio maana aliwapea muda wa kurejea kwake, lakini kwa sababu hawakutaka, na kwa sababu yeye ni mtakatifu, hapendi dhambi, basi ilibidi wale watu atendeshe haki. Kwenye Zaburi 7:11 inasema, Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Mungu anayeonyesha ghadhabu yake kila siku. Asipotubu ataunoa upanga wake, ataukunja na kuupinda upinde wake. Kwa hivyo Mungu anakupenda na ananipenda. Hataki dhambi, lakini anatupenda wenye dhambi. Kwa hivyo anatupea muda wa kutubu, ili tukitubu, tukimrejea, atusamehe. Ni kwako leo kuamua kumfuata. Kwa hivyo yeye ni mwenye haki, hawezi kuvumilia dhambi. Nikisema hawezi kupendezwa na dhambi, hawezi kuacha mwenye dhambi na dhambi pasipo kulipizwa. Ni kitu ambacho kabisa Mungu hawezi kukifanya kabisa. Ni lazima tuelewe ya kwamba huyo Mungu alipotuma wana wa Israeli, hakutuma wale wana wa Israeli ili waende kuwaua watu wa Kanaani. Tuelewe hapo vizuri. Kwa hivi aliwatuma ili kwamba wale wana wa Kanaani, miongoni mwao mtakapokuwa watakaokubali utaratibu ambao ni wa kufuata Mungu, wapone, lakini watakaokataa basi wafukuzwe. Kwa sababu alikuwa na lengo la kuweka hapo serikali ambayo itakuwa mfano, ambayo zingine taifa zingalikuwa zikiiona namna gani ambayo inatawala, hapo kabisa wangaliona kwamba huyo Mungu ni Mungu mzuri kabisa. Na serikali alitaka arejeshe haki, amalize udhalimu, arudishe kabisa utaratibu ambao ulitakiwa kuwepo. Kwa hivyo lengo la Mungu ilikuwa ni kuangamiza watu wa Kanaani. Ilikuwa tu ni unyang'anyaji. Wale wana wa Israeli itakiwa wafike huko, waangalie watu watakokubali kuambatana na wao, kufuata Mungu wa kweli, basi waokolewe, watakaokataa wafukuzwe. Lakini kwa sababu waligandamiza mioyo yao, ni pale kukaja hiyo vita. Na hiyo vita taielewa iwe tofauti na vita vya sasa. Kwa sababu gani? Nataka tuelewe, kwa sababu kibiblia vita vilipaswa kuwa tu kwa hali maalum na vilifafanuliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hizi ndizo sheria zilizokuwa zikitawala vita, zilizodhinishwa na Mungu. Vita hapo katika kabila la Israeli, hapa kutakiwa kuwa jeshi ambalo limesema hawa ndio majeshi. Jambo la kwanza ni kwamba jeshi la kitaalam halikuruhusiwa. Waliokuwepo tuweze kuita VDP, local defense, ambao ni maraia, ambao wakati kuna vita Mungu mwenyewe anatoa amri, anasema basi kwa sababu ya hiki na hiki na watuma mahali fulani, na wanakwenda. Lakini hapakuwepo watu ambao wanapata hiyo mshahara kusema ni majeshi. Askari hawakulipwa, na wakati mwingine hata hawakuweza hata hawakuruhusiwa kuchukua nyara ama kuiba. Kwa hivi vita vilikuwa vinaruhusiwa tu kwa ajili ya kuteka au kutetea nchi ya ahadi wakati huo wa kihistoria. Si kama vita zetu za leo ambazo unaona nchi nyingine inachukia nchi nyingine, inataka ikamate eneo la watu wengine, na hapo wakidhibiti tena wanapenda waendelee tukamate hiyo vita ya Kongo, Rwanda, ama sijui Israeli, huko mahali pote. Vita ambazo tunaziona leo ni tofauti na hiyo vita ambayo tunaizungumzia hapa.
Maandalizi ya kiroho yalikuwa yakihitajika hata kabla ya hiyo vita, kwa sababu hata Mwisraeli yeyote ambaye hakufuata sheria za kivita alichukuliwa kama adui, ilibidi wajitakase. Mara nyingi Mungu ndiye aliyekuwa akiingilia kati moja kwa moja, na hapo walikuwa wanashinda kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Kwa hivyo tunaweza kuelewa kwamba vita hii inaitwa vita takatifu kwa sababu haina lengo ya vita kama zetu za kusema lengo ni kukamata inji na baada ya inji tena tukamate nyingine na hivi. Hii ilikuwa kwa sababu ya haki ya Mungu. Yeye ni mwenye haki, anapenda arejeshe usawa, apeleke mbali udhalimu, arudishe watu kwa ibada ambayo inatakiwa kufanyika. Na baadaye sio kusema tena wana wa Israeli walipofika Kanaani na wakaanza kugombania tena inji jirani. Walikuwa wametulia mahali ambapo Mungu alikuwa amewakabidhi. Ni lazima tuelewe kitu kizuri. Hao watu ilibidi vitu vichafu vyote viondolewe ili kwamba visije vikawashawishi, niseme visiinfluence tabia ya wana wa Israeli. Kwa sababu tunashawishiwa na mahali ambapo tunakaa. Vitu vichafu vinaweza kutushawishi. Unaweza kujiuliza katika maisha, ni kitu gani kwenye tabia yako na mazoea yako binafsi ambavyo lazima viondolewe na kuteketezwa kabisa? Je, ni chuki, kasirani, choyo, zinaa, sijui unywaji wa pombe, sijui kuna vitu fulani ambavyo lazima vinatakiwa viondokwe. Viondoke ili Mungu kabisa akae ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako. Vita vitakatifu vinaelekezwa hasa kwa utamaduni na jamii potovu ya Kanaani. Ili kuepuka kuchafuliwa, ilipasa Israeli kuangamiza vitu vyote vilivyokuwa vikichochea upotovu. Lakini wale wana wa Israeli wa Kanaani nasema walikuwa na uhuru wa kuchagua. Jinsi sisi pia tunao uhuru leo. Wale waliokusudia kuangamizwa ambao walimtii Mungu wangeweza kuishi. Kwa mfano Rahabu ambaye alisema mimi nimesikia kwamba Mungu mnamwabudu ndio wa kweli, mimi nitajiunga na ninyi. Huyo hakuangamizwa. Lakini yeyote ambaye alikataa angaliuawa. Nasema hata kwa Waisraeli ambao hawakumtii Mungu walipaswa pia kuuawa. Ukikumbuka kisa cha Akan, kwa sababu Mungu anataka haki. Hata dhambi itendeke katika kanisa, uwe mchungaji, haisemi kwa sababu wewe ni mchungaji si dhambi. Hii ni dhambi tu kwa Waisraeli na kwa wasio Waisraeli. Mungu hapendezwi na dhambi. Lakini nafurahia hatima ya somo la leo kwa sababu inatuonyesha kwamba Yesu Kristo, Biblia imemuita mfalme wa amani. Vita ambayo tunaishi ndani yake sio kwamba ni vita ya milele na milele, ina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Mungu ataweka nanga kwa vita ambayo tunaviona, na nitafurahi sana kwa sababu itakuwa ni wakati ambapo Yesu ataleta amani. Kadiri Mungu anavyohusika kwenye pambano la ulimwengu wote ambalo pia limeiathiri sayari yetu, lengo la mwisho la ukombozi si pambano linalodumu au hata hali ya kutisha adui milele katika hadhi ya utumwa, bali badala yake amani ya milele. Vurugu zikiendelea kuzaa vurugu, amani huleta amani. Fikiria kuhusu njia zote tunazoweza kuwa na mamlaka, tunaweza kuwa mawakala wa amani. Kunaweza kufikia katika maisha tunakuta watu ambao wanavurugana, lakini je, tunachagua kuleta amani ama kuchochea vita zaidi? Lakini Yesu Kristo alitaka tuwe peacemaker, watu wa kuleta amani mahali pote ambapo pana vurugu. Tulete amani. Lengo la Mungu sio kwamba vita idumu, anataka amani iwepo. Unaweza kuleta amani kuanzia katika familia yako, katika kanisa lako, katika eneo mahali ambapo unakaa. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu akubariki unapofikiria kuhusu somo hili ambalo Mungu anapambana kwa niaba yetu. Itakuwa ni kitu kizuri sana tena sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ubarikiwe, nami pia nakujia na maswali machache tu ambayo unaweza kuyaweka kwenye comments. Jadili maana ya Mungu kuwa hakimu wetu pamoja na kuwa jaji mkuu wa ulimwengu wote. Kwa nini unafikiri ukweli kwamba Mungu ndiye jaji ni hoja ya msingi kwenye Injili kwa wokovu wetu? Weka jibu kwenye comment. Swala la Wakanani linatupatiaje dirisha la kuona subira na haki ya Mungu? Na tunawezaje kuakisi tabia ya Mungu kwa namna tunavyoshughulika na wanadamu wenzetu? Hebu fikiria juu ya kanuni ya msingi ya uhuru wa kuchagua. Kwa nini unadhani kwamba Mungu anaheshimu uhuru wetu wa kuchagua? Na upendo na uhuru wa kuchagua vinahusianaje? Weka jibu lako kwenye comment. Basi tuwe na ombi. Baba mtukufu, asante kwa somo hili. Asante kwa sababu unatupenda na haupendi tu watu wa kuleta vurugu, unapenda tu watu wa kuleta amani. Tupatie neema ya kuweza kuchagua vizuri, kuchagua kile ambacho tunataka tuchague, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, Mungu akubariki mahali pote ulipo. Usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Karibuni kwenye somo lifuatalo.